Nachako. So hivi ndio tunataka kubeba hizi kuni kwa sababu sina punda na gari hizi pitia mpaka hapa. So wewe ni kuja karibu niwaonyeshe. So aguam, kaseguam, nikishainama nachukua kuni moja naweka hivi. Hivi. Nachukua ingine. This is heavy. Naweka hivi. Naweka hivi. Unaniona? Naweka hivi. Wini wambie hii ni miti gani? Surprise. Ni surprise ama surprise? Ni surprise. Surprise. Inaitwa surprise. Surprise. So, inakauka raka. Zinakauka raka and it is good kupika pia. The meat iko na quality nzuri sana. Hey, they are heavy. I've been carrying this since morning and I'm sweating. Winnie, let's go. Paka kwa boma sasa. Winnie, nadi.